ndani ya Lodwa, na Lodwa ni headquarter ya sub ya county yetu, ambapo nini sub county ni sita, inaingilia barabara yote inaingia Lodwa. Na utapata kwamba ukienda kwa hizo milango ya hizo sub county yote utapata punda zinabebwa kwa nini losi za punda zinabebwa kwa pikipiki, zinabebwa kwa makrobox, na ukienda kwa factory utapata factory imefungwa, lakini hizo ngozi zinaingia hapo ndani. Juzi tumekuja kugundua hata usiku ya wiki moja iliyopita, karibu trela mzima ilibebwa ngozi, na karibu ngozi tatu. So inamaanisha kwamba hawa Chinese bado wanafanya hiyo biashara hapa kutokana. Imechezewa na wakora na wakaidi kupitia kwa hii factory ya hii factory. Mimi naomba mambo ya hii factory hii, naomba ifunge, ni watu kwa hii factory ame waende kwao, kama ni Wachainizi warudi kwao. Ndio kwa sababu funda imeisha, sijui hata serikali ya kwenyewe kama sijui kama anapata faida ya uchumi kwa hiyo mambo ya mgozi au mambo ya nyama ya funda. Mimi naomba kuna jambo ambao umeendelea kwa hii kaunti ambao wanafanyia usiku kuanzia masaa 8 ya usiku, hatujui kama askari ya askari kwa na macho kuona hiyo shida. Ni mzuri askari wakuwa viua tai kwa ajili ya hiyo kora wakaidi, wasimame wakamate, hawachane mambo hii yana kitu kidogo. Sisi kama ni Waturkana nimeona mbaya kwa sababu huyu punda, kwa sababu hiyo punda yetu katika Turkana kaunti imeisha kaunti karibu saba, hakuna kitu naitwa punda hata moja, hata ile moja moja hiyo. Mnaona watu wengine na chinja hapa tafuta sema hata wa hiyo pia ni biashara mbaya. Mimi kama ni mchungaji ni pia ni chama ni kazi kwenda, naomba serikali yetu ya kaunti iwe na macho kuhusu nyama na hizo punda. Sisi Waturkana tunaheshimu huyu mnyama zaidi, lakini sasa tunasikitika watu wanapoanza kuiba mnyama huu na kuchinja ovyo na kutupa mahali na kuuza katika faktoria ambaye wale wageni ambao wanaoitwa wa Chinese wananunua, na wamekuwa wameweka factory katika Turkana, ambaye serikali yetu katika malalamisi yetu ya Waturkana walipolalamika ya kwamba hii ifungwe, hii factory ifungwe,
tunashukuru serikali alifunga hiyo biashara. Na sasa hatujui ni kwa nini watu wanaendelea kufanya haya. Kwangu mimi naona kuna bandits. Kuna bandits ya huyo mnyama ambaye ni muhimu. Wameanza kuibaiba hizi nini na kuua watu mpaka wamekuja hata kwa mnyama ambaye ni baraka. Ni baraka kwetu sisi. Ndio ninasema ninalaani. Ninalaani kwa jina la mababu zetu. Na ninalaani kwa jina la Yesu ambaye alipanda juu ya huyu mnyama. Na ukichunguza huyu mnyama ambaye anaitwa punda, kuna alama ya msalaba imechorwa juu ya mgongo. Na sijui unapoenda sasa kumuua mnyama kama huyu na unakula pesa, unajiitia laana wewe na ukoo wako, watoto wako na wewe mwenyewe. Ndio nasema ya kwamba tafadhalini nyinyi ambaye mmeamua kuangamiza huyu mnyama, msituletee laana.